Sasa mzee Onta, hizi sensa sinajua tena mambo yake. Nazijua. Hapa kwa rafiki yangu Kalambua hapa. Huyu ni Kalambua. Odi. Kalambua. Mwite polepole. Namjua na. Wewe Kalambua. Sina utu. Kwa mazina kama nini ni wa Kalambua. Kalambua. Kalambua the me tractors. Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu ya hizi sensa ambazo zimeendelea Kenya nzima. Asa nilikuwa naomba kukuuliza maswali mawili matatu. Ni maswali gani bakani? Alafu sungeongea lugha ya taifa baba. Sidima Kiswahili tsimanya kama reta. Kikuwa, nitajaribu, kikuwa ni Kiswahili na jeza kubagomba kidogo. Kudima ndiyo nini? Atajaribu. Haya. Sasa baba, usha nebe majina yako ni Kalambua. Una bibi wangapi baba? Niko na bibi tisa. Lakini hapa naona viatu na wake wawili sikia. Na yana nguo nyingine beni yangi mondani. Oh ni watoto. Na zukulu wana kiwana na kina 30. Na zukulu kikuwa sijui kutara. Pole baba kwanza. Kikuwa sijui kutara. Ngoja pole baba. Pole. Umesema una bibi 9. 9 kenda. Una watoto wangapi baba? 30. Agombe wasi babu so gobe agombe tu. Anasema ndio kupata wari baba. Kwani kuna watoto zaidi ya 30? Sio nafikiria kasoro 35 hivi. Na dikta za sina je na chukulu. Alafu una ng'ombe? Nini na ng'ombe ya kipa? Na goba mwanga na mwanawe. Ngapi? Ana mbili. Ni moja ya chilume na moja chichetu. Una mbuzi? Ni itikosa kipa vivyo. Ngapi? Mbuzi na magonzi mwanga rafa juzi. Una TV? Kwa TV ndio la nanino ya jirani yo ya kuyafunzika kilolo. Kwa nini? Kwa kweli nana tena sigira. Alafu una gari? Sina bayo. Una wilbaro? Sina. Una mkokoteni? Kokoteni sina kabisa sina hiyo. Una rangwa? Ngoye mana? Ngoye mana? Alafu radio, unasikiza radio? Ta kukana na imba mwenye sina radio. Na radio? Hata ile radio kuchokora ile. Sina mali. Bibi zako labda wanawake wana waume wengine? Sema yako fueni pana kwa sabi, mendoa rivyo yu. Ako simlangu wa kando. Anasema hajui upengine kwa mapore kama kila chiko yoko ya... Kwa mpango wa kando. Kwa nini umeenda mapore? Bibi, kwa nakakosa mpango wa kando, maana ni mtu ambaye anatamaa. Na mimi nimekuwa mzee huwa na ni wewe ni wetisa, sababu wengine hata sifika. Una sufuria ngapi? Sufuria za kujitira. Simanya lakini sikosa nyingi, baki ikiwa kila mtu ana yake. Sahani zako? Sahani zangu kila mtu maana ina yake na mimi na yangu. Vikombe? Vikombe sikosa kama saba, lakini wengine kinywa chai na kuzera njira kimarikiza ndio anapata na hao chai. Sasa unajua ana tatizo. Anasema kama akikunywa chai, haya, pengine mwingine angoje mwingine ndio akunywe. Maana vikombe mkidogo watoto ni wengi. Sasa ili swali kidogo naomba unijibu vizuri. Una bibi wa nje? Ana siri ambayo na maana kama kitu kani. Kalambua sema na wewe. Sina. Labda wewe mayo mayo kikalo ndani kubali wani. Anasema? Ni mambire. Anasema?
I'm going to go to the police.